Gor Mahia iwapo wataweza kuandikisha ushindi katika robo finali hii ya kwanza, utakuwa umewapiga jeki sana. Kila matumaini yatakuwepo kuweza kufanya vizuri kule Morocco Marrakech katika mechi ile marudiano, licha ya kwamba kikosi hiki cha Berkane, licha ya kwamba kinashiriki mashindano haya kwa mara ya kwanza, wameonyesha ya kwamba inawezekana, kwa sababu ni timu ambayo wanacheza kwa pamoja. Kama ni kushambulia, wanashambulia kwa pamoja kama nyuki, na kama ni kurudi nyuma, wakati mwingi huwa wanarudi kama kikosi. Kwa hivyo ni kana kwamba wanaelewana vizuri sana. Ndivyo hali ilivyo. Anakuja kurusha ile mpira na taurusha mfano wa kona, anagusa kwa kichwa hapa beki pembeni kushoto kwa maana Uchieng. Anajitahidi kadri wake Francis Mustafa kutoka wachezaji wawili, anakumbana na misitu ya miguu, mambo yanakwenda ndivyo sivyo. Mwamuzi anasema ni kwa faida ya wageni Mwarabu Berkane. Anajitahidi kadri wake kukokota ile mpira, mambo yanakwenda ndivyo sivyo. Wanacheza kwa kutoonana. Zamu ya Warabu anatokea pembeni hapa, sasa ni Hamadi Rashid. Njama zake zinaambulia patupu, mwamuzi anapuliza kipenga, anasema ni kwa faida ya na anaugulia dhorba, maumivu anaopata kwenye maungo yake mtazamaji. Manake alikwenda mzima mzima hapa kwa ajili ya kuweza kujua mambo yalikuwa vipi. Hamid Rashid, na kwa mtazamo wangu ni mwepesi sana wa kutafuta mipira kutokea pembeni. Labda pengine mabeki wa kinaucheng hawa wawe makini katika harakati za kutibua njama zake mapema. Kahindi, kwa namna hali ilivyo. Na ni kweli kabisa were, tunatarajia kwamba Gor Mahia jinsi mechi inavyoendelea wataweza kujikaza kisabuni na kuanza kuona ule mchezo wao wa kuweza kusaka mabao, mchezo wa kuwa na ari, kiu na njaa ya kuweza kutafuta kichwa.